serikali kuu inaimba, waziri kawe kila wakati anaimba, rais wetu anaimba, kaunti komisa ndio huyu anaimba kila wakati, gavana wetu anaimba kila wakati. Usichukulie hii maneno ni mchezo. Sisi kufika hapo tunashukuru Mwenyezi Mungu, tulikuwa tunasema kila wakati bado hatukuwa tunapata na kesi yoyote, hatujawahi kupata kesi yoyote, tulikuwa tunasema, lakini tulikuwa tunawahimiza kila wakati. Hiyo haimaanishi kwamba hatutaweza ama hatutawahi kuipata kesi yoyote. Leo nataka kutangaza vile kama komisa amesema, kumetangazwa kule Nairobi, wale wanatangazanga kila siku idadi ya watu ambao wanaambukizwa ugonjwa huu wa korona. Marsabit imeweza kupata kesi moja leo, imepata kesi moja. Kesi hiyo ni ya mwanaume mmoja wa miaka 18. Huyo mtu wetu toka hii kaunti, anatoka sub-county ama ukipenda constituency ya North Horr, wodi yake kule Turbi, sehemu inaitwa Tigo, kutoka kule Tigo. Hii ni kumaanisha sasa shida hii imetufikia hapa hasa, na kutoka leo afternoon watu wetu wa idara ya afya wameanza safari ya kuelekea kule Tigo kutafuta wale wameweza kukaribia kwa huyo mtu wetu ambaye ameambukizwa ugonjwa huu hatari wa ukimwi na kwa corona. Sorry, ya corona. Ukimwi siku hizi imekuwa ni mchezo, kwa sababu unaweza kutumia dawa na unaweza kutajia kidogo, lakini hii corona hii inasemekana hakuna dawa. Lakini jamani, hiyo kazi pia nataka kuwapongeza wale wanafanya research kutoka ile university ambao wako na sisi, ndio wakifanya hiyo utafiti yao ya influenza. Ile sample walikuwa wanatuma Nairobi ndio ikaonyesha hii shida. Nawapongeza kwa sababu tungeumia bila kujua. Hii inamaanisha kwamba watu wengine ni vile hawajapimwa hata wako naye, lakini hii isiwavunje moyo, kwa sababu tumeweka